Morales, sasa awesome, mchawi mbio. Amisi Atari anaingia ndani ya boxi. Amisi Atari, Amisi kukutana na Munda kona. Amisi Atari anaitumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile, wanatangulia Sudani Kusini. Sudani Kusini wanaweka mpira ndani ya nyavu, goli ikifungwa na William Kiundu. William Kiundu anaweka nyavuni zile, anatikisa nyavu za wana wa Burundi na matumaini ya kwenda nusu finali kama best loser yanaanza kupotea. Kicho maridadi sana kile cha William. William Kiundu. Goli moja kwa Sudani Kusini. Yera Jafet kupoteza. Takuliza wai Luka. Hamisi Atari. Hamisi Atari anatumbukiza ndani kule, pasi Atari ile paka kwenye nyavu, moja kwa moja goli la pili. Mabeki wawili na kipa wao, mpira ambao kuonekana kuwa na hatari yoyote ulopigwa na kijana Hamisi Atari unakwenda moja kwa moja. Hamisi Atari amepiga mpira hauna hatari, lakini umeenda moja kwa moja nyavuni na kuiandikia Sudani Kusini goli la pili. Pita beki wa mbele, wa pili kaukosa na kipa naye kaukosa, mpira ukaenda kule anakotagia kuku. Kama anatoa pasi hivi, kumbe ndo kafunga hivyo. Mtu pambale kule na Qatar, Rehan Malong, Captain Dominic James. Hamisi Atari. Hamisi Atari apiga chenga maridadi, anaingiza chini kule, wanajifunga goli la tatu. Goli la tatu, Burundi wakijifunga wenyewe katika harakati za kuokoa Jafeti Twezinimana. Anakuta ameukatia mpira ule umeenda kwenye nyavu. Alipiga fenti moja maridadi kule pembeni kijana Hamisi Atari katika harakati za kuokoa beki wakati Jafet Twezinimana ameutumbukiza kwenye nyavu zake. Magoli matatu kwa Sudani Kusini. Nali.